Na washukuru sana team Double Updates mpaka sasa hivi kuhusu project ya Pascal, ni kwamba tumefanikiwa kununua mabati yote ambayo yalikuwa yanatakikana, mabati 20. Tumefanikiwa kununua round poles za kwenye paa, na tumefanikiwa vile vile kununua poles za kwenye ukuta. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, tumeshafanikiwa kupata hela za fundi, yani pesa ya leba. Tunasalia tu na madirisha 2,500 kulingana na namna ambavyo fundi alikuwa ananiambia, lakini pia vile vile na mlango, kama tunaweza tukafanikiwa kupata, nadhani nyumba ya Pascal itakuwa imesimama. Kwa hiyo guys, mimi nawaomba kabisa, na fitos by the way, ndo nilikuwa nasahau. So kama tunaweza tukafanikiwa kupata milango au mlango moja tu, madirisha 2, alafu na labda fito zile za kuwekea kwenye ukuta ili wanapoweka udongo unakuwa strong, I think tutakuwa tumefanikisha. Kwa hiyo yeyote ambaye ameguswa na anaweza katamani kuchangia, anaweza kachangia kupitia details ambazo zipo. Tunataka yani ikiwezekana mwishoni mwa wiki hii hapa tuwe tumeimaliza kabisa nyumba ya Pascal. Pascal anatoka Nyando, Kisumu County, ni miongoni mwa watu ambao waliathiriwa na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Asanteni. Naomba mniruhusu nianze na ikulu, ama ukipenda state house, ambapo wale ambao tunawaita advisors, yani ni watu ambao tunawaita washauri, wanamshauri kabisa William Samoei Ruto. Kuna kitu hapa wamefanyiwa, and nataka pia na nyinyi muone kama wananchi, kwa sababu nina uhakika kuna vitu vingine kama hivi hapa hamwezi mkaambiwa, labda mpate kwenye vyombo vya habari kama sasa hivi ninawaambia kwamba aside from salaries, weka mshahara kando, DVD's team has been allocated 194.5 million for the year starting July. They will spend 88 million Kenya shillings on travel. 88 million. Iyo ni ya kusafiri tu. Aya, 23 million Kenya shillings on entertainment. Yani 23 million ni ya burudani. Umelewa? Yani ya kuburudika tu. Alafu kuna hii hapa ya hii hapa ni 9.4 million Kenya shillings on communication items like mobile phones and airtime. And by the way, I think the most expensive phone sasa hivi Kenya, I think is a Samsung, labda na iPhone, and zina cost around 250. Like, I don't know, hii 9.4 million, hii sijui ni watanunua, sijui communication, wakisema communication au mazungumzo, ni kama gani? Hapo ndo sijaelewa mtazamaji wangu. Now, David D has pushed for budget cuts, especially on non-essential items, in Kenya's quest to attain a balanced budget statement ikai inaendelea, but kufikia hapo naamini umeelewa kitu ambacho nilitaka kukuonyesha mtazamaji wangu. You can imagine David D ndo kabisa anapigania serikali ikate kama inawezekana, yani kuna matumizi fulani, kuna hela fulani ambayo inatumika kwenye vitu vingine, na anahisi ni kama sio sawa, haitakiwi kuwa hivyo. Na ndo David anasema ikatwe. Umeelewa hapo? But cha ajabu ni kwamba yeye pamoja na timu yake wamepewa 194.5. Let me tell you, kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua. Wafanyikazi wengi wa serikali hawategemei mshahara. Yeah. Ndo kitu ambacho naweza nikasema, wafanyikazi wengi wa serikali mshahara hata sio issue. Hii ya katikati hapa, hii hapa, ya kwamba hii nimepewa nifanyie, hii nimepewa ni travel. Most of them hata hawa travel by the way. Anaona hiyo pesa acha niweke kwa mfuko. Like hawa, yani sio issue. Mshahara hata sio issue. Na I can show you videos za kutoka kule anakotoka William Samoei Ruto. Huko uone namna ambavyo wanalia. Kundiwa niko na wanafunzi wanafaa kurudi shule, sina chochote mkononi. Nategemea ukulima. Lori zetu za chomizia zinalala hapa kwa hii barabara. Magari zetu za kubeba mahindi zinalala kwa hizi barabara. Na hiyo ndio haki yetu tunangojea. Tunakatwa ushuru kila wakati, hatujui zinaenda wapi. Kwa majina ni Frank Ruto. Mimi ni mkaji wa Kaptoroi, Kapten Kamoiwa.
constituency ikiwa ni Chesumei. Tumejumuika hapa leo kwa sababu ya njia ya Danger Chemuswa Road ambayo kwa miaka mingi haijeundwa. Hata maintenance peke yake hakuna. Tumekuja hapa leo kumuuliza Murkomen. Juzi ukifanya kasetting ya barabara hapa Nandi, hatukuona barabara yetu. Na hiyo ndio swali kuu tunajiuliza, ni lini Murkomen utatuundia hii barabara ya Danger Chemuswa? Watu wasikuja hapa tunaangalia kwamba kuna mvua. Mvua haikuwa kuanzia Januari. Mvua imeanza hii wiki jana. Na ni nini ilizuia tusiundiwe barabara? Hiyo ndio swali kuu. Leo tunataka kumuuliza rais wetu William Ruto, ni nini ndio tulikukosea ndio tusiweze kuundiwa barabara? Tukiwa wakaaji wa Chesumei hatuna barabara hata moja. Barabara ambayo inategemewa ni barabara ya Danger Chemuswa. I hope sasa mnaona sehemu ambapo pesa zenu huwa zinaenda, ni viongozi wenu huwa wanazikula. Sasa msidhani kama kuna namna fulani pesa inapotea, yani hata wao hawajui. Of course ukiwauliza watakwambia sisi hatujui sehemu ambapo pesa inaenda. Lakini ukifanya uchunguzi wa ndani utagundua kwamba wao kuna kifedha fulani wanapata. Ile ya State House umeona ile ya renovation, almost 700 million ya kufanya tu renovation kule State House. Achana na hiyo, kuna ofisi ya Rigathi Gachagua na mke wake, kuna ofisi ya William Samoei Ruto na mke wake, kuna ofisi ya Musalia Mudavadi na mke wake. So hela nyingi zinaenda tu kwa viongozi wenu, yani isiwe kitu kikubwa au mwanze kufikiria au muumize akili. Hapana, pesa zinaenda kwa viongozi. It's very simple, na kama tu nilivyokuambia, wao hawategemei mshahara, yani hawategemei mshahara kabisa. Yani hapa katikati kuna hela nyingi, yani by the time mshahara inakuja, yani mshahara inapata tu, account iko hapo, yani wewe kaa kwenye account, mimi kuna zingine ambazo tayari nishapata hapa. Ni matajiri sana hawa watu. Yes, ni matajiri sana. Now nataka nikuelezee sehemu ambapo shida huwa inatokea wakati wanaenda kwa mfano kwenye rally hawa viongozi. Mara nyingi unakuta kwamba wakienda kwenye rally kuna watu kule chini wanaanza kupiga kelele wao wakiwa kwenye gari. Most of the time unakuta kwamba hawa watu wanapigia viongozi wa maeneo hayo wakiwalaumu kwamba kuna kitu walitakiwa kufanya hawajafanya. Vita mara nyingi inatokea and huwa hawapendi kuona vita inatokea. Hawa tu viongozi wa Kenya kwanza wakiona vita inatokea, I can remember kuna siku Ruto alikasirika sana kwa nini watu walikuwa wanashautia au watu walikuwa wanaheko viongozi. Na ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mpaka leo tunaongea, hafanyagi rally. Ushaikuona tena Ruto anafanya rally? Kama sio ya juzi kwenda kupanda miti, na hata haikuwa rally, ilikuwa ni no sehemu ambapo alikuwa anapanda miti na nini, ndo hapo ndo maneno yakawa amezungumza kidogo, but alizima kabisa microphone. Squeezy hawaendi kabisa rallies kama walikuwa wanaenda, kama walivyokuwa wanaenda kipindi wanataka kuzungumzia swala la housing. Na hata hiyo walikuwa wanalazimisha tu kwa sababu hiyo housing sasa ni nani alikuwa anaitaka kipindi hiko? Hakuna, walikuwa wanailazimisha. So mmeona the reason why watu huwa wanapiga kelele, and sijawahi pata sababu ya mtu kama Ruto kufeel vibaya watu wanapopiga kelele au wanapopigia viongozi kelele ambao hawajafanya kitu ambacho kinatakikana. Umeelewa? Kuna projects nyingi ambazo wanatakiwa kufanya. Kwa mfano kama hiyo video ambayo nimekuonyesha, niambie sehemu kama hiyo kuna kiongozi ambaye amechaguliwa kabisa, wanapoenda kwenye rally hapo Ruto kiongozi wa maeneo hayo, afu sasa watu waanze kuheckle, niambie hapo Ruto anatakiwa kulaumu kiongozi au ndo kabisa anatakiwa kulaumu wananchi? But kwa sababu anataka kuweka mahusiano mazuri na kiongozi ili sasa ionekane kwamba ana team na nini. Wao kitu kimoja niligundua na wao ni wanatakaga kukaa na viongozi. Wao bora wakae na viongozi. Yaani Ruto bora tu viongozi wako upande wake. Hajali wananchi wanasemaje. Kwa sababu wananchi wakilia kama hivyo hapo, nani anatakiwa kulaumiwa? Si ni wao viongozi? But kwa nini huwa hataki kulaumu viongozi? Kwa sababu ya kuweka urafiki. So angalia vizuri, urafiki wa Ruto na viongozi ni kubwa kuliko urafiki wa William Samoei Ruto na wananchi. Na utaona the same kwa viongozi hawa wadogo sasa, sio Ruto, sio hiyo level ya kina Ruto. Hiyo level ya wabunge, ya kina nani hawa wadogo. Niamini, hata tukizungumzia kwenye bunge vitu vinapitishwa, sio kwa sababu wanaangalia watu wangu wanataka nini, lakini wanaangalia Ruto atasemaje. Lazima tusimame na yeye. Lazima tusimame na William Samoei Ruto, lakini sio lazima tusimame na wananchi. Na ndio maana unakuta kwamba wanapokutana, kelele inapopigwa na wananchi, wanakuja pamoja and they are like, mnakosa heshima kwa William Samoei Ruto, si mnakosa si nini kwa nani.
I think unatakiwa kumsikiliza Ruto siku moja. I think ilikuwa ni Mlima Kenya kule. Alizungumzia sitaki kukelele. Yaani mimi sitaki watu wapigiane kelele hapa kwa sababu ya moja mbili tatu. Oh, subirini mwaka 2027 mtaamua nani anaenda nyumbani, mtaamua si nani anasalia na stories kama hizo mtazamaji wangu. Tazama tu, ndo tuendelee. Kwa sababu ya kuungana pamoja na sisi, nataka tushirikiane. Wacha sasa nimpatie governor wetu, governor Kaera Mwangaza awasalimie. Ngoja, ngoja. Patia Kawira. Ebu, sikia. Endelea. Tuote na habari zenu. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Rais, nakushukuru sana. Ni asanti kwa sababu umeleta maendeleo. Na tunaomba kama viongozi, kwa sababu umeleta maendeleo, awa vijana wapewe kazi, waache kutumiwa na viongozi wawili. Kuna kiongozi na viongozi pale ambao wanawatumia. Kwa hivyo naomba Dani Kere na Mheshimiwa Rentore, patia vijana kazi mzuri, waache kupiga makelele kwa uwanja. Tunaomba jambo lingine Mheshimiwa Rais. Kuna police post. Ebu tusikizane. Ebu. Vijana, ngoja. Mimi nataka tuelewane hivi. Ngoja. Aya, tumesikia ile mmesema. Asante sana. Aya, ebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Musikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnanisikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi simtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi simtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze, tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo tabia kama hii ya kupigiana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Munasema tabia kama hii endelea ama tukomeshe? Mumesema hataki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hataki makelele kwa mkutano nione kwa mkono, ndio? We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi yabana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome. Kila kiongozi aheshimu mwenzake. Wananchi hawa ni waakili, watajua vile watatupanga.
watasahihisha kazi ya rais, watasahihisha kazi ya governor, watasahihisha kazi ya senator, ya women rep, ya mbunge, hata MCA. Si nyinyi mnajua kupanga hiyo kazi? So asanteni sana, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru na swali langu mara nyingi kwa Ruto linabaki pale pale. Mnatakiwa nani alaumu nani? Au mnatakiwa wananchi au wanatakiwa wananchi walaumu nani? Kwa sababu hawa viongozi ndo wanatakiwa kuwakilisha wananchi hata kwenye bunge, hata kwako wewe kama rais. Yaani waacha wakuje state house watuwakilishe sisi, waseme bwana sisi kuna vitu viwili vitatu ambavyo tunavihitaji. Havijakaa sawa, kwa hiyo kama wanaweza wakatusaidia vikae sawa, akuje atusaidie vikae sawa. Kama hiyo haiwezi kufanyika. They nowadays represent William Samoei Ruto, sio sisi kama wananchi. Kama wao ndo wanatakiwa kutuwakilisha, kama wao ndo wanatakiwa kutumika kufikisha ujumbe kule. If they are not doing that, if vitu havifanyiki huku kwa ground, then sisi tunatakiwa kufanya nini? Ndo swali, I think wanatakiwa kutupea suluhisho, tufanye nini ili mambo yaende sawa. Kwa sababu hivi hivi tu, tunavyoishi na hisi inakuwa vigumu sana sisi kama wananchi ku survive, kwa sababu ya kitu ambacho nimezungumzia hapa mtazamaji wangu. Same tu Rigathi Gachagua utakuja atakwambia hey, stop heckling us. Kuna wakati yashii kusema Gachagua stop heckling us. And the reason why alikuwa anasema hivyo ni hawa viongozi ambao mna waheko, wengine wao wamechaguliwa na William Samoei Ruto. Sasa ni kama kama kumkosea heshima William Samoei Ruto. So Ruto akiappoint ama akichagua mtu afu akose kufanya kitu ambacho kinatakikana, so wananchi hawaongei? Ama Ruto naye amefanya, amewachagua ili na wao wafanyie nani kazi? Ruto au ndo kabisa wananchi? Wanapofanyia wananchi kazi ndo inamaanisha sasa wana represent Ruto vizuri. Wasipofanya inamaanisha, so yani sielewi kabisa mimi. Sielewi kabisa ni nini huwa wanataka na tunataka tuishije. Watakukujie serikali ni yenu, mmepewa positions, mmepewa nafasi, but it doesn't matter. Haijalishi kwamba mmepewa watu wangapi kutoka maeneo yenu, ni CS, ni PS, ni CEO, ni hakuna, yani haisaidi chochote. Sisi tunataka hivyo vitu vidogo vidogo kama barabara, hospitali, shule, gharama ya maisha. Tushughulikie ni vivyo vitu, hata mkiokota hela nyingi kupitiliza kuleni hizo ambazo zimebaki, lakini sasa sisi hivyo vitu tumevipata, wanaweka street light. Sometimes viongozi wananishangaza sana. Weka hata ki street light inawaka vizuri mtaa, tengeneza hiyo barabara, weka street light, hawa watu watakusifia. Wewe unaona same panawaka kweli, jamaa amefanya kazi vizuri, yeye ni mtu mzuri sana. Yaani kuna vitu ukifanyia wananchi watafurahia. Kuwa na time ya kuwafanyia hivyo vitu ambavyo wanaviona. Lakini stories nyingi. Sasa wewe furaha yako ni uko na Ruto. But again, I know viongozi wengi wanaogopanga, wanaogopa sana. Kwa sababu gani? Ukiona kiongozi ana focus sana kwa ule upande mwingine, utakuta naye anapiga hesabu hata ya 2027. Like hiyo 2027 hataki kufanya nini? Hataki kukosa tena nafasi. So inabidi akaekae hapo kando kwa sababu atapewa ticket. And kuna maeneo ukishapewa ticket ndio hivyo. Alafu sasa tunajua wananchi pia na sisi tunakoseaga. Do you know most of us tunachaguanga chama, sio kiongozi ambaye anaweza kufanya kazi. Most of us sisi wananchi tunachaguanga chama. So tukishaweka tunachaguanga, huwa tunachagua chama. Then huyo ambaye mlimchagua au mlichagua kupitia chama awafanyie kazi, hawezi akawafanyia kazi kwa sababu muda wake mwingi hata furahisha bosi ambaye atampa hiyo ticket. Anajua akipewa ticket atawin automatically. Umenisoma hapo? Na the other way around. Tungekuwa tunachagua kiongozi, mostly hao watu hawangekuwa wanataka kufurahisha mabosi wao. Hakuna hata hao UDA wangekuwa wanafurahisha Ruto. Ruto ni kufurahishwa na furahishwa kwa sababu nitapewa direct ticket na nitashinda maeneo fulani. Kwa sababu ya sisi, ujinga yetu, sometimes sisi kama wananchi kuchagua tu chama bila kuangalia ni kiongozi mgani. Umeona eh? So I think nimewachanua. I can remember Rigathi Gachagua akisema, mi sifurahii, sipendi namna ambavyo mna behave. Naibisha Ruto na hizo kelele zenu. Kama ile video ile. Watu wanaonekana watu ambao sasa wamelipwa. Kuna namna fulani hawafanyi vizuri na bla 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 na mambo kama hayo. So I don't know kwa upande wako utasemaje kuhusu
kinachoendelea. Umeona pesa ambayo DVD wanapewa. Umeona huko kwa kina Ruto huko, umeona watu wanavolia. Wewe umeona kabisa peke yako. Sasa nataka uniambie itakuwaje. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. Nao nayo na hao mawaziri ni kumsaidia rais wetu afaulu. Kumsaidia achaguliwe was one thing and it was very important, but it's even more important to make sure that President William Ruto succeeds. Na ndio mimi nataka katika hii bonde la ufa nyumbani kwa Rais William Ruto, niombe na unyenyekevu tukue na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais, mimi nimeona aibu sana. Tukiwa Bomet, rais anachukua dakika 30 ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemlete. Take the presidency for granted. Mimi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. Na msicheze. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapa unapiga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya border la uva, what has happened to you people? Mumesahau bali tulitoka? Mumesahau? Huyu William Ruto rais wetu alikuwa kwa shida. Alitoka pahali ngumu sana. Itakuwaje watu ya nyumbani ndio wanafanya aibu mbele ya rais wa Jamhuri ya Kenya? Kama Wakenya wengine wote wamenyamaza, pahali anaenda iko heshima. Yeye amekuja nyumbani, amekuja Bomet, amekuja Kericho, amekuja Nandi. Watu ya nyumbani wale wanatakiwa kumtafutia heshima katika Jamhuri ya Kenya na kimataifa. Rais wetu ameheshimika Afrika nzima. Ameheshimika duniani. Mwezi wa Mei amealikwa na rais wa Amerika kufanya state visit to the United States of America. Asante kwa wote ambao tunaendelea kushirikiana kumchangia mzee Pascal na familia yake. Wanakuwa miongoni mwa watu ambao wameathirika pakubwa sana na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Nyumba yao ilisombwa na maji huko Nyando Kisumu, na sasa hivi hawana sehemu pa kuishi na anaomba msaada wa kujengewa nyumba kutoka kwetu. Sisi kama team Double Updates tumeamua kutoa kidogo chetu. Tunafanya challenge ya shilingi 50 na tunaamini tukishirikiana kwa muda wa wiki moja tutakuwa tumemjengea nyumba Pascal, ambaye pia ni mlemavu na alikuwa anategemea kazi yake ya kushona viatu ambayo sasa hivi imekuwa vigumu. Nambari ya kuchangia ni hii hapa kwenye screen, na naamini kila kitu kitawezekana. Asanteni.